Deve, selfie zile. Fukisha piga, angalau nafasi hii. Aliupiga ule mpira Oriech. Kipa ka udharau udharau hivi. Leo nasema mdharau mwiba huu utatende. Alipasa kucheza lakini angalia Kofi kidogo tu. Akaweza kuokoa na hata unamwona Jose Kisambo hakutarajia angeupata ule mpira na kaupiga kichwa. Ulimjia kama zawadi tu hivi. Ulikuwa unazungumza unapiga zile selfie alafu unaweka kwenye hashtag ya Sport Pesa Cup. Kwa Twitter. Weka pale. Ukipiga picha kwa timu yako unayoshabikia. Katika mashindano haya. Basi wale washindi watano. Na hii ni kwa wale wanaotazama michuano hii kutoka nchini Kenya pekee. Na si kwingineko. Pata nafasi hizo tano za kugharamiwa gharama zote kuja hapa Tanzania uweze kushuhudia finali.